God, hallowed be the name. Faithful God, you are worthy to receive all the praise. For you alone, you're the air that I breathe, the song that I sing. You're the lover of my soul. With you, there is no impossibility. With you, I can move the mountain. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametutendea. Full Gospel Churches of Kenya Kandui LCA yawakaribisha katika mkesha wa kuvuka mwaka, yani Happy New Year 2022 Cross Over Night. Watakao hudumu ni Bwana na B Reverend Patrick Ouma. Waimbaji watakuwa ni Imani Choir FGCK Kandui, Roslyn Sudi, Mercy Evans, Nancy Kiio, kikundi cha Sifa na Ibada, pamoja na wengineo. Mkesha huo utaanza saa 2 usiku hadi tutakapovuka mwaka, yani Happy New Year 2023 Cross Over Night. Isitoshe, siku ya Jumapili, yani 1st January 2023, tutakuwa na ibada ya shukrani, yani Thanksgiving service, kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Nyote mwakaribishwa. Happy New Year 2023. Absolutely nothing. There is nothing impossible unto you. Unchangeable.